Unajua, unaweza kutengeneza WhatsApp bot ndani ya dakika 10 tu, hata kama haujawahi kusomea coding. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba watu wengi wanauza bots hizi kwa $50 hadi $200 kwa kila biashara. Ndiyo, ni kweli kabisa. Biashara nyingi zinahitaji mtu wa kuwasaidia kujibu wateja automatically kwenye WhatsApp, lakini hawajui jinsi ya kufanya automation. Na hapo ndipo opportunity ilipo. Leo kwenye Tech Kijanja nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza WhatsApp bot step by step, tools unazoweza kutumia hata kama hujui coding, na jinsi watu wanavyotengeneza bots na kuuza kwa biashara. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho. Sehemu ya kwanza, WhatsApp bot ni nini? Kwanza kabisa tuanze na swali muhimu. WhatsApp bot ni nini? WhatsApp bot ni program ndogo inayoweza kujibu message automatically bila binadamu. Mfano, mtu akiandika "Hi", bot anajibu "Karibu kwenye huduma yetu. Chagua huduma unayotaka. 1. Bei za bidhaa. 2. Kuagiza bidhaa. 3. Kuongea na mhudumu." Kwa hiyo, badala ya wewe kujibu kila message ya mteja, bot anafanya kazi hiyo. Biashara nyingi zinatumia bots kwa ajili ya customer support, kupokea orders, booking, kujibu maswali ya kawaida. Na hii inapunguza kazi nyingi sana. Sehemu ya pili, je, lazima ujue coding? Habari nzuri ni kwamba huhitaji kujua coding. Miaka michache iliyopita ilikuwa lazima ujue programming ili kutengeneza bot. Lakini kwa sasa kuna no-code tools zinazokuruhusu kutengeneza bot kwa kubonyeza tu. Mfano wa platform maarufu ni ManyChat, Chatfuel, Landbot na Wati. Tools hizi zinakuruhusu kutengeneza chatbot kwa kutumia drag and drop system. Yaani unachagua message, unaunganisha flow na bot wako anaanza kufanya kazi. Sehemu ya 3, hatua za kutengeneza WhatsApp bot. Sasa twende kwenye hatua halisi. Hatua ya kwanza ni kutengeneza account kwenye platform ya chatbot. Mfano, unaweza kutumia ManyChat. Hatua Step 1, nenda kwenye website ya ManyChat. Step 2, bonyeza Get Started Free na tengeneza account kwa kutumia Google au Facebook. Hatua ya pili ni kuunganisha WhatsApp yako. Utahitaji kutumia WhatsApp Business. Baada ya kuunganisha namba yako, sasa unaweza kuanza kutengeneza automation. Hatua ya 3 ni kutengeneza welcome message. Mfano, karibu kwenye huduma yetu. Tafadhali chagua unachotaka. 1. Kuona bei. 2. Kuagiza bidhaa. 3. Kuongea na mhudumu. Baada ya hapo unatengeneza majibu kwa kila option. Kama mtu akiandika 1, bot anajibu. Hizi ndizo bei zetu. Product A shilingi 15,000. Product B shilingi 20,000. Kama mtu akiandika 3, bot anasema, tafadhali subiri, mhudumu wetu atakujibu hivi karibuni. Ukimaliza kutengeneza flow hizi, bonyeza publish, na hapo bot yako anaanza kufanya kazi. Sehemu ya 4, jinsi watu wanavyopata pesa na WhatsApp bots. Sasa hapa ndipo kuna opportunity kubwa. Watu wengi wanafikiria kwamba wanaouza WhatsApp bots wanauza software, lakini ukweli ni kwamba wanauza service ya kutengeneza bot. Mfano, restaurant au shop inaweza kukulipa $100 kutengeneza bot. Halafu platform wanailipia wao kila mwezi. Wengine wanaongeza pia maintenance fee. Mfano, setup ya bot $100, maintenance $20 kwa mwezi. Ukipata clients 10 tu, unaweza kupata zaidi ya $200 kila mwezi. Na biashara nyingi zinahitaji automation kwa sababu wateja wengi wanawafuata WhatsApp. Sehemu ya 5, opportunity kwa watu wa tech. Kama unapenda technology, automation au content creation, hii ni skill ambayo unaweza kujifunza haraka sana. Unaweza kusaidia biashara kufanya automation, kutengeneza bots kwa clients, au hata kutengeneza tutorials kama hizi. Na hii ndiyo sababu automation tools zinakuwa kwa kasi sana duniani. Kama ungependa nifanye video nyingine kuhusu tools bora za kutengeneza WhatsApp bots, jinsi ya kutengeneza AI WhatsApp bot, au jinsi ya kupata clients wa kwanza, andika kwenye comments. Na kama unapenda content za technology kama hizi, usisahau kusubscribe kwenye Tech Kijanja. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye.